Shalom guys, jina langu mimi leo ni Jacqueline. Jina lako la leo tu bao. Jina langu mimi ni Jacqueline. Na mimi naitwa Justin. Pamoja ni JJ Family. Kwa kweli tuna furaha kabisa kabisa ya guys. Kifani. Furaha isiyo ya kifani. Kwa kweli pale nimesema furaha isiyo ya kifani, nakumbuka ile furaha mtu mmoja akitumwa. Inabidi ile video ya nyimbo turudie tena. Na huo wimbo nitautaja maana najua utashindwa. Okay guys, yani leo tunafurahi kwa sababu siku nyuma zilizopita kama siku mbili tatu mtoto wetu ametimiza miezi sita. Nusu mwaka. Tunamsikia hapa anapofanya anacheza. Anapenda kubebwa. Yaani ukimsogelea karibu tu utamwona ashainua mikono. Yeah. Kwa hiyo tuna kanini? Tuna kanini? Tumefurahi guys kwamba mtoto amefikia miezi sita. Ni miezi sita ya sisi kuwa wazazi na kujipima je. Japo haitoshi lakini kuna mengi sana, kwa sababu uzazi kila hatua unayofika ni unajifunza jambo jipya hasa kwa sisi wapya. Lakini hata kwa hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa hiyo tunajua mtoto amekaa kimya anasikiliza. Sema hi. Au nikupe mic uambie watu hi. Sema watu hi. Nataka niende. Sema. Sawa unge. Sema. Ya, najua mnacheza. Jamani, anajua ninambeba. Sio tukamtibua hapa tukashindwa kufanya video. Kwa hiyo guys, hivyo ndo tunavyo, yani tumetengeneza hii video kwanza kufurahia hilo jambo, lakini pia tukawa tunakumbuka mambo ya nyuma kabla hatujampata huyu binti. Yeah. Hasa kipindi cha mazoezi. Ukiwa na trainer. Mimi ndo nilikuwa trainer guys. Jamani, kwa mimi si mtaalamu haya mambo. Mtaalamu unamaanisha nini? Nimefuatilia sana kwenye mambo ya nini? Ya mazoezi ya kina mama. Jamani. Yeah guys. Kwa hiyo yeye alijitahidi. Alikuwa anajitahidi sana kwa kweli. Kwa kweli nashukuru sana. Ulikuwepo kipindi chote hicho. Kwa hiyo guys, tumewaandalia ka clip kadogo ili muende mkaone mambo yalivyokuwa hapa na pale. Kwa hiyo kuna clip nyingine tulikuwa tuzirekodi kwa sababu mnakuta mnafanya mazoezi. Lakini chache tulizo zirekodi ndio hizo tutawawekea guys. Mnaweza mkapata idea tu mkajua ilivyokuwa. Then tutarudi. Yeah. Basi ndugu zangu, kama nilivyosema, leo mimi Justin mwalimu wa kudance au tunaweza kusema choreographer, niko na mwanafunzi wangu hapa ambaye alivutiwa na step moja inaitwa haina jina. Uko tayari? Yeah, niko tayari. Umejiandaaje kwa hii step eh? Nione, nicheze. Okay, guys. Step yangu lazima kwanza ujiachie. Hatua ya kwanza hiyo. Hatua ya pili ni kuchezesha eneo lako la chini na miguu. Kwa hiyo kama unavyoona, hatua ya kwanza unaanza kama unatembea. Twende. Mbili, moja, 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 mbili. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua yetu ya pili unaenda kwenye miguu. Moja, mbili, moja, mbili. Sasa unapofanya hivi, hakikisha una swing. Ili kuupa mwili mneso. Unaelewa, kucheza ni mwili mzima ucheza. Usifanye kama unapiga, no. Yaani unapopiga mguu unaenda na huko. Unaona? Unaegemea mguu usika ulipo. Kwa hiyo unaanza kwanza mguu gani wewe? Ah, twende. Ah, tunaanza mguu huko. Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja. Jamani, wewe wanafunzi unachoka haraka. Lakini hiyo ndio step yetu ya leo. Kwa hiyo
Napenda niseme kwamba ukiwa unahitaji kujifunza step kama hizi unaweza kunitafuta kupitia mitandao yangu ya kijamii. Kishanga. Shirini. Mimi ndio nimesema shirini. Sasa. Ni shirini. Bada uume kogote. Mami, uskot, nizazi mbolo ila mkili na mwe niza. Ulo nomea. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2022. Niko na mama hapa tukifanya mazoezi kwa sababu huyu ni mama mjamzito. Naona no. Unaweza kusema una njaa. Hauna njaa wewe? Haiwezekani tumbo kama hilo useme una njaa. Hiyo ni kazi yangu. Kwa hiyo sina shaka. Okay guys, jamani mmeweza kuona. Baba alipokuwa nani? Peleka mputa mputa. Ilikuwa inaenda vizuri kabisa jamani. Kwa kweli kilikuwa ni yani inaonekana ndio maana mama jazito wengi muda mwingine ni ngumu kufanya mazoezi. Kwa sababu muda mwingine ukifanya mazoezi unakuwa unajua unaumia ila basi sasa unaambiwa jamani mazoezi ndio muhimu. Kwa mfano kama mazoezi ambayo ilikuwa ni gumu sana sana ni ile la squat ile ambayo unachuchumaa funi, niko unachuchumaa funi. Hapo ndo wanasema ndio zoezi ambalo ndio nzuri bala. Mwana zoezi ambalo unakuta linakushinda ndio hilo hilo linakuwa lina faida nyingi. Yeah, kwa kweli. Ah, na kutembea guys, mimi nimetembea kwa kweli. Kama tu unakuta video nyingi za kutembea kwa watu record. Ila kutembea tu. Nakumbuka tulivorudi mkoani kuna kipindi kwa naenda kanisani every day. Natembea. Na tukawa tunatembea. Sasa ulijitahidi. Mkawa wanasema isebo. Una miezi yote hiyo na bado unatembea hivi. Yaani, tukawa wanasema wewe unajitahidi sana. Maana wengine ikifika huo muda yani kutembea, anatembea kidogo yani ah, oi ba. Ndio dada mmoja naye akaniambia kwamba yani mimi mwaka jana kipindi niko kama imani ni kama vile naye alijifungua mwanae mwezi wa 6. Na mimi nilikuwa nakaribia kujifungua kwa hiyo manake kumbuka mwezi wa 5 na miezi 8. Hapo tumbo lishakuwa kubwa umeshachoka lakini mimi huyo nienda roho. Yuko kama kipindi niko kama hiyo kwanza nilikuwa sije kanisani na nilitaka kutoka hapa na pale bajaji. Oh, yani ilikuwa ni experience flani kwangu mimi ilikuwa ni experience nzuri. Kushiriki kwenye hilo jambo. Sababu unapokuwa na mwenzio yani ni moment fulani ambazo ni nikija mkizitazama baadaye zinakuwa zinafurahisha. Japokuwa hiyo wakati mnafanya inakuwa maumivu lakini mkizitazama baadaye unaona I say ndio ilipokuwa hivi. Kwa hiyo unakuwa kama mnafurahia fulani. Yeah. Kwa hiyo sio hivyo. Karibu kama kuna mbani mama kijacho unaweza kupata tips kidogo. Wakasema ngoja nijaribu hili. Hivyo kwa hiyo sijali mazoezi ni muhimu kwa mama mjamzito. Maana kila sehemu anasisitiza hivyo. Anasema ni nasaidia kwenye kujifungua salama. Kwa hiyo ndio hivyo yanauma lakini faida ni kubwa. Kabisa guys. Kwa leo tulikuwa tunaangalia tu video hiyo fupi. Tuna yani kama ameangalia asanteni kwanza kwa wale mlioangalia video yetu ya
ya chumba cha tulivyokaa ofisini kwa miezi minne. Kuna watu mnatutafuta, mnasema video nzuri, wengine mna comment. Tunashukuru sana guys. Kwa hiyo hii nayo tumewaletea kwa sababu kuna material mengi tuliyatunza. Lakini naomba niwaambie jamani, kwa kuwa mtoto amefikisha miezi sita, bado tuna discuss yet tumreveal, tumuonyeshe. Eh, mmezoea kumuona kisogo tu, wale wengine mnaona nywele. Je, tumuonyeshe? Kwa tunafikiria, lakini kama tutamuonyesha, ametaka kuanguka. Kama tutamuonyesha, guys, tunawaambia kwamba ana video nyingi za kumchukua. Akiwa anacheza. Yaani video zake, kwanza video zake tu, yeye anasema tokea amezaliwa zile video zake. Ah. Yaani ana kila hatua. Video nyingi. Yaani tuna video hadi ya tabasamu lake la kwanza. Ah, kweli. Ile video hata zaipenda, ni video nzuri. Kwa hiyo ni kama ikifika siku ya kumreveal, inabidi guys muvumilie. Unaweza kusambaza za video mbili. Yeah. Yani tulisi kuona kwamba alivyokuwa na kamwezi kamoja kalikuaje. Yani hatua kwa hatua. Na sisi kwa kuna vipicha vyetu. Mtoto amempicha Sirima, kuna mwezi kuna sisi tunajipiga picha. Usimalize sana. Wataangalia kwenye video ijayo. Kwa hiyo inategemeana na comments zenu na likes zenu. Yeah. Mkisema kwamba jamani mumreview sasa hivi, ah, sisi ni kina nani? Nyie ni bosi zetu. Tutakaa na tuta. Tutaangalia kula zinaelekea wapi. Basi guys, tuwaage kwenye hii video. Tuwakaribisha sana kusubscribe. Asanteni nyote mnaendelea kucomment. Msiache jamani kutuma maoni. Yaani tukiona comment ya mtu mmoja anasema mnachelewa kuweka video, video nzuri. Ah, tunafurahi. Tunajua kuna mtu anapenda video zetu. Kwa hiyo tuwaage kwa kusema bye.